Saka kodi wangu wadu wandu kubatire ni? Haa, naida kubatire wa kutraga basa. Unungu njina matito basa kuzi. Kumara inu ku wandu za nandri rengi mashao. Ehe, nda yu zori rengi mashao keo. Saka chiche gaiti? Zubu raka zuhu ya mani. Mazubu haya 25 ya mani manja. Ehe, nazo titira jecha, utitore rama customer yedu. Oh. $50 Basarako rino rambari seki wandiri kwa. Kona kanzo tunio kama na jasik na wa. Ya. Yeah, chicha. Kama na. Chicha hako. Like, sikuru wake. Amboya wake ameno. Shunguri complicated kuhu kumani. Oo, anza chete wake ndoa neo kama neo. Oo. Yeah. Ah, saka naka. Saka uri mdewele ere kwa turi mshoni. Ah, pese tunungo kwa ana isusu. Tunungo kwa ana ere kwa. Hako kwa tindo kunamatira. Basa riri ipo. Kwa gumbo wakaita sefu. Kumbu, nashita mafani zini mdududumani. Ndopo waka kwa hivi. Ndopo kwa hivi. Kwa hivi zini mafani zini wano kubasa wazo kupume kutuhurimu na harifika. Kwa hivi. Fuga mandi kuna matire kodani. Right, ndoto kuna matire.